Wapendwa, kama jinsi ambavyo neno linavyosema ya kwamba yote yanatendeka kwa wema kwa wale ambao wameitwa kwa kusudi lake Mwenyezi Mungu na wanaompenda Mungu. Ukweli ni kwamba wakati kama huu tunapofanya ibada mahali hapa nje, siku kwapo ninafikiria kwamba tutakuwa tukifanyia ibada nje. Hii ni Sunday ya tatu tukifanya ibada faragani. Lakini tunamshukuru Mungu katika hali yote. Tulibomoa kanisa lile la lile ambalo tulikuwa pale awali, tukaweza kulibomoa ili tuweze kujenga mahali ambapo tumepewa. Maana pale mbeleni tulikuwa tunakodisha. Lakini hapa ambapo tuko hatukodishi, tumepewa. Tumepewa uwanja tujenge madhabahu ya Mungu, tufanye ibada mahali hapa. Lakini pamoja na hayo hatujaweza kumjengea Mungu. Ikiwa Mungu atakuguza mahali ambapo uko na usikia kwamba utasimama na kazi, Bwana akubariki. Bwana akubariki. Ikiwa utaguzwa useme ya kwamba tutanunua simiti, fuko moja, fuko miwili, fuko kumi, Mungu atakubariki. Unapomjengea Mungu, unapojenga mahali ambapo watu wataabudia, unampendeza Mungu. Na Mungu akitukuzwa kwa sababu ulimjengea mahali, utabarikiwa. Wewe, jamii yako, kazi yako, kila chochote ambacho uko nacho kitabarikiwa. Ninaomba wewe unayenitazama, wewe unayenisikiliza, simama pamoja nasi kumjengea Mungu mahali ambapo watu wanaweza kuja na kumtolea dhabihu, kuja kumwabudia. Watu wengi wanatafuta shamba ya kujenga lakini hawapati. Sisi Mungu ametubariki na mahali ambapo tunaweza tukamjengea. Na ninaomba unayenisikiliza, tafadhali simama nasi. Unaweza nunua mfuko wa simiti kama vile nimekuambia. Unaweza nunua chuma za jengo. Chuma moja ni shilingi 3,500, chuma ambazo tunataka kumjengea naye. Vioo ambavyo tunavyotumia unaweza ukachangia. Mabati ambayo tunayo yatumia unaweza ukachangia. Nipigie simu kama mchungaji wa hili kanisa ili nikuambie vile ambavyo unaweza simama pamoja nasi. Na Mungu atakubariki. The Lord will have to bless you. Stand with us and help in building a place where God can be worshipped. If you participate in building a sanctuary for worship, anytime that God will be glorified in that place, God will remember you. God will remember you. You can buy us a bag of cement. You can buy us a piece of iron sheet. You can buy us iron because you are building a structure of iron and iron sheets. And also we shall be using glasses. May the Lord bless you as you plan to support the building of this sanctuary. We have been doing our services in an open air for the last 3 Sundays. And we thank God for everything. But this is an opportunity that God is giving to you, that you may become a blessing to His work. May God bless you as you plan to give. The Lord will always remember you anytime that you support the building of a place of worship. It has been recorded in the book, in this book, that whosoever stood and built a place for worship for God was blessed. God bless you. God bless you as you plan to support us. Let me pray. Father, in the mighty name of our Lord Jesus Christ, thank you for the service of this day. Thank you for the blessings. Thank you because you have spoken to our hearts. It is my prayer that, Lord, even as we plan to build this sanctuary for you, that you shall stand with us and you shall bless us as according to our giving and how we support this work. Father, when
You are worshipped in a beautiful place, and your name is glorified. Them that stood with the work, them that gave for the building, are always remembered in the book of Chronicles in heaven. And it is my prayer, as we plan to give, and as we give, as we support the building of this sanctuary, that, dear Lord, you will bless us accordingly, and you shall always remember us all through our lives. Lord, give us a heart and a body to build a sanctuary for worship for you. In Jesus' name, we do pray and also believe. Amen. May God bless you. Mungu akubariki. Wacha ni kuombe. Mwombe ambaye Mungu amekuguza uweze kusimama pamoja nasi ili tumjengee Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia tukafanya ibada hapa nje faragani, na tukijua ya kwamba umetuita ili tukujengee. Tujenge mahali ambapo unaweza ukaabudiwa. Wakati tunahusika kwa kukujengea mahali ambapo utaabudiwa, unafurahishwa na hilo jambo. Na kila wakati watu wanapokuja kukuabudu, sisi tutakumbukwa, sisi ambaye tulisimama na hiyo kazi na kuhakikisha ya kwamba mahali pa ibada pamejengwa. Ninaomba utupatie mzigo wa kusimama na hii kazi. Atakayetoa simiti, mabati, chuma, hela zake kwa sababu ya kujenga haya madhabahu, ninaomba aingie kwenye kitabu cha kumbukumbu kule mbinguni. Ya kwamba tunapokujengea, anapokujengea, Bwana nawe umkumbuke. Itakapofika wakati wake wa kujenga, kujenga jamii yake, nyumba yake, biashara yake, utamkumbuka. Maana tumeomba tukiamini, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Na zote tuseme amen. Mungu awabariki sana, awabariki sana. Mungu awabariki sana. Amen. Wacha tuombe maombi kwa sababu ya mahitaji yetu. Unajua kila mmoja ana mahitaji. Unahitaji Mungu. Sawa tu, una shida. Unahitaji Mungu akubariki. Wacha niombe kwa sababu ya mahitaji. Wacha niombe. Sawa. Naomba kwa ajili ya mahitaji. Najua una mahitaji, unahitaji hela, unahitaji. Kuna mambo ambayo unahitaji. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa sababu ya wale ambao wameweza kufika kwenye hii ibada, na wakabidhi mikononi mwako, na ninakumbuka ya kwamba, na ninaomba ya kwamba uwakumbuke pamoja na mahitaji yao. Ninajua ya kwamba wanao mahitaji mbalimbali, na haswa wakati huu ambapo kuna shida nyingi na matatizo mengi ya kiuchumi. Ninaomba Mungu uwakumbuke. Wanaohitaji ukombozi wakomboe. Wanaohitaji hela wapatie hela. Wanaohitaji muujiza uponyaji, Bwana uwaponye. Ninaomba uwalinde kutokana hata yule ambaye ananitazama. Ninaomba Bwana uwakumbuke wote. Uwalinde kutokana na hadhara ambazo zinatisha ulimwengu mzima. Uwalinde kutokana na virusi vya corona ambazo zinatisha watu. Ninaomba Bwana uwalinde, uwafunike na damu ya Yesu Kristo mahali popote waendapo, wanapotembea barabarani, wanapoingia kwenye magari, wanapoenda masokoni na madukani. Ninaomba Bwana uwalinde, uwafunike na damu ya mwana kondoo, wawe wamelindwa wasipate madhara aina yoyote. Bwana, nawaombea baraka zako, nawaombea ushindi wako, ninawaombea mazuri yako, ninawaombea amani yako, ninawaombea utulivu unaotokana na uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Na zote tuseme amen. Amen. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen and amen. May God bless you. Bwana awabariki.